Umeumia, bebu kuja huku mbele tafadhali chanukanga mjinga huyu. Wameniguza, wameniguza tu. Umeguzwa nini? Go down. Energy, woni ni test na ngombe hii. Hey, ameumia, the leg is numb, the bones are numb, he's tired. Hey, amepata hadi acne, ameraruka ngozi. Huyu ni mpaka India. Yeah, you telling with some wet and gushy. Is there a problem? I can just take you to the hospital right now. Yeah, hey, man. Hey, you go power. Jemom tu ageto, majimoto na chumbi na mepona. Asante, glory for your time. Atuja gongwa. Naomba, nifundishe kunyamaza.